mtu wa Mungu. Ninaitwa Pastor Safari, ni mmoja wapo ya walezi wa Fleo, na leo nimekuja kushirikisha Fleo ni nini, maono ya Fleo, na naomba tu pamoja, naomba usikilize kwa makini, naamini utapata kitu. Fleo maana yake ni Africa Let's Worship. Afrika na tuabudu. Maono ya Fleo ni kuleta mwili wa Kristo pamoja kwa ajili ya kumsifu Bwana, kuabudu, kuomba kwa ajili ya Tanzania na Afrika. Tumekuwa tukifanya ibada za Fleo kwa muda mrefu. Sasa ni mwaka wa 11. Mwaka huu tunapofanya Fleo itakuwa ni mwaka wa 11. Na tumeona mkono wa Mungu. Tumeona Mungu katika taifa la Tanzania. Fleo huleta mwili wa Kristo pamoja, na Biblia inasema palipo na umoja Mungu huamuru baraka. Tumeona kwa kweli Mungu akifanya matendo makubwa na ajabu katika taifa letu na katika kanisa kupitia Fleo. Fleo pia imekuwa baraka katika mwili wa Kristo kwa sababu tunaleta kwaya au waimbaji kutoka sehemu mbalimbali. Mass choir ya kutoka makanisa mbalimbali, wanamuziki kutoka makanisa mbalimbali, tunakaa nao kwa muda wa miezi kadhaa kuwafundisha mambo ya ibada, namna kumsifu na kumabudu Bwana, lakini pia namna ambavyo unaweza wakawa na ufanisi katika huduma zao za kumsifu na kumabudu Bwana. Na tunakuwa na event ya Fleo au usiku wa Fleo, na tukimaliza tu baada ya miezi kadhaa tuna waaga wanarudi kwenye makanisa yao ili wafanyike kuwa baraka. Kwa hiyo Fleo pia imefanyika kuwa chachu katika kanisa kuendeleza culture au desturi au hii huduma ya kusifu na kuabudu katika mwili wa Kristo. Unaweza kuwa sehemu ya Fleo, unaweza kuwa baraka kwa Fleo. Tunakuomba uwe partner au utupe mkono wa shirika kuhakikisha kwamba huduma hii inafanikiwa. Unaweza kushiriki kwa njia ya kuomba. Tunahitaji sana kuomba kwa ajili ya Fleo. Unaweza kushiriki kwa ajili ya kutoa fedha sadaka yako. Unaweza ukatoa vitu, kuna vyombo, kuna kulipia uwanja, kuna masuala ya ulinzi, kuna vyakula, kuna mambo mengi sana ambayo yanasababisha hii huduma ifanikiwe. Hiyo ni kumjengea Bwana madhabahu. Tunaomba sana sana uwe partner wa Fleo na Bwana atakubariki sana. Kama ungependa kuwa partner wa Fleo, kuna namba zinapita kwenye screen, unaweza kupiga namba hiyo, lakini pia unaweza ukatoa sadaka yako na Bwana Yesu atakubariki sana, na utakumewekeza katika ufalme wa Mungu, utakumenunua hisa katika ufalme wa Mungu na Bwana atakubariki. Lakini pia usikose tarehe 12 mwezi wa 11 ndio sasa tunafanya ibada ya Fleo. Utakuwa ni usiku wa baraka, usiku wa kutana na Mungu, watu kutoka makanisa mbalimbali, watu kutoka sehemu mbalimbali tutajumuika kuanzia saa 3 mpaka asubuhi tukimsifu Mungu, kumwabudu Mungu, tukiomba kwa ajili ya Tanzania, tukiomba kwa ajili ya Afrika, tukiomba kwa ajili ya Afrika, vijana, wamama, wazee, kila moja. Karibu sana Tanyika Packers Kawe, tarehe 12 mwezi wa 11 kuanzia saa 3 mpaka asubuhi, moto utawaka. Kwa hiyo usikose sana na mwambie mwingine.